Na ni ajali ambayo inazungumziwa sana mitandaoni sasa hivi, ajali ambayo imetokea katika bridge ya NGATA katika county ya Nakuru. Ajali hiyo imeweza kuhusisha trailer pamoja na Nissan, ambako inasemekana kwamba watu kadhaa wameweza kupoteza maisha yao na wengine wengi kujeruhiwa katika ajali hiyo ambayo imetokea jioni ya leo. Tuko hapa kufuatilia taarifa hizi na bila shaka tutakujuza chochote kile ambacho kinatokea. Subscribe ili kupokea taarifa zetu, au sio? Peace. Tupatane tena muda si mrefu kwenye taarifa zingine. Ni mie kamanda wako Vic Dimples.